Mina kuambia ni kunoma. Ni kunoma, my friend. Ni kunoma, mina kuambia. Ni kunoma. Eh? Hii, kunoma bana. Jesu! I'm going to go to the house. Radio yako? Yeah. Wataka radio? Sinataka radio wewe bwana. Yaani unataka radio sasa? Sinakuuliza radio yangu iko wapi. Moya. Mimi huja madam. Huyu anapita kwa barabara ameenda. Huja madam amechukua radio. Amechukua saa ngapi na yeye amepita? Anakwenda wewe soja mgani? Wewe ni soja mgani wewe? Sasa anapita. Sasa nikwambie. Ukiniona hivi utaona mimi ni mtu wako. Wewe simu hizi bwana. Huyu huyo jamaa. Huyu mtu ameiba radio. Wewe ameiba radio. Wewe ameiba simu. Wewe ndio umeiba. Wewe ameiba radio. Huyu mtu ameiba simu. Wewe mimi. Wewe umeiba simu. I'm going to go to the house. Yani, sorry.